mara kwa mara huwa nakumbukaga kitu moja. Nilikuja nikawaambia siku moja kwamba nilienda kufanya huduma. Na wakati huo maji yale yanakanyagwa na matumbili ndio unachota ndio na kuli. Katoka pana miguu mpaka kwa hiyo bonde. Kaeleza yule mzee vizuri. Kasema hai basi. Taoho. Masababu kwa kichikanya ana. Mbia nika Mungu akaniambia hawa ni wale wa wale. Mimi sikuwa na haraka. Kwa nini nataka nikuombea upone? Mambo ya sijui tunatwala pesa ngapi, sijui unalipa pesa ngapi? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Haina kuona putu. Haleluya. Kwa sababu ni mtumishi